Watu wa Sikor hamjambo. Mmejipanga ama mnangoja kupangwa? Hiyo wheelbarrow washenzi wanakata, muko ndani ama nasikia kuna kupe zinakula watu? Muko wapi? Yeah. Kupe zini ya kunyonya damu? Na wale wamejipanga ati wakuje wawanyonye, mkuwe watumwa wao na wale vibaraka wao. Nyinyi mtakuwa watumwa wa mtu? Mumejipanga kwa wheelbarrow ndani? Mimi nataka niwaambie, huko kwetu Mlima Kenya, kwetu Kikuyu, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Uhuru Kenyatta, 100 kwa 100 kura ya rais ni ya William Ruto. West Pokot, kura yenu ni ya nani? Ati nani? Asilimia kidogo ama 100 kwa 100? 100 kwa 100. Mumeamua? Mumejipanga na huyu hasla? Lakini mbona naona kama 9 mwezi wa 8 mwaka huu sisi tutaamka mbele yenu? Eh? Naona kama ikifika saa hii tutakuwa tumemaliza. Nyinyi mtamaliza saa ngapi? Saa 12? Wakifungua station? Huyu Mungu anatakuwa set house. Atakuwa set house. Mutaweka yeye? Tushindane na nyinyi. Tuone West Pokot na Kiambu nani watashinda. Hai sio?